Samidoh ameondoka hapa nchini kwa ajili ya kusafiri Marekani. Kare Nyamu ni baadhi ya watu ambao wameonekana kabisa wamefurahia Samidoh kwenda, ila wamebaki wakiwaza, hivi mpenzi wetu atarudi lini? Kare Nyamu alishare picha yake Samidoh pamoja na watoto wake, huku akimwambia Samidoh kwa heri kupitia mtandao wake wa Instagram katika Insta Stories, na kuandika hiki: poor babies will miss daddy the most. May you have a successful tour. Barikiwa sana. Have fun baba watoto. Huyo ni Kare Nyamu ambaye aliandika hayo kupitia mtandao wake wa Instagram. Lakini usiku wa jana, Samidoh baada yake kuondoka hapa nchini, Karen alishare picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa airport yeye pamoja na watu wengine ambao nadhani walikuwa wamemzindikisha Samidoh wakati ambapo alikuwa anaondoka hapa nchini. Na basi inaonekana yeye ni baadhi ya watu ambao walienda kumzindikisha Samidoh, ila sijamuona mkewe Samidoh Idenderito katika hizi picha ambazo zinamuonyesha Kare Nyamu akiwa kule upande wa airport kwa ajili ya kumzindikisha Samidoh. But anyway, hayo ndiyo ambayo yametokea. Lakini siku sita zimepita, mkewe Samidoh alikuwa ameshare kupitia mtandao wake wa Instagram, na kile ambacho alikiandika ni Saturday 22nd October, the one and only King of Mogithi will be live in Worcester, Boston, buy your tickets. Sasa alikuwa na promote hiyo show ambayo Samidoh ameenda kuifanya, ambayo itakuwa inafanyika tarehe 22, ambapo ni nadhani ni Jumamosi hii. Anyway, mtazamaji wa Swift Media, hicho ndicho ambacho kinachoendelea sasa hivi huku wa Kenya wakizidi kureact kwa mengi zaidi baada ya Kare Nyamu kumuaga Samidoh, lakini zaidi pia kumzindikisha mpaka kule upande wa airport. Maoni yako ni yapi? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.